Mimi naitwa Saiteru Kiloku, tudumishe amani Kenya. Mimi kwa jina naitwa Abdulrazak Haj Hassan, Imam Jamia Mosque, Skitia Town, Jamia Mosque, Laikipia County na Mount Kenya Region. Tudumishe amani. Kwa majina naitwa Abdul Amin Kaka, nawania kiti cha MCA, tudumishe amani. Naitwa Ken, tudumishe amani. Majina naitwa Sam Murijo, na ningependa tudumishe amani Kenya yetu. As long as we are going to election, we need peace in our country. Kwa majina ni John Mushiri Kamunge, na mimi ni mkaaji wa Vindivo. Ninawaomba wa Kenya wenzangu, tudumishe amani kabla uchaguzi na baada uchaguzi, juu hakuna mtu atahama Kenya hii, na Kenya ni yetu. Kwa hivyo tuweke amani sisi zote. Kajiangarina Jennifer Koinante, na kaingodo lorika, MCA, Kesegera, na kajokintai, matepeke nkop amani. Kwa majina ni Wilson Nyaga, naomba tudumishe amani Laikipia County na Kenya mzima. Ni aje naitwa Mungai wa Caesar Kinyozi, tudumishe amani. Mimi kama Stephen Derito Kamau aka Kagondu nimejitolea kudumisha amani. Naitwa Derito, chairman wa Boda Boda Muthaiga, tudumishe amani. Kama naitwa Makoje Tago John Kamau, nimejitolea kudumisha amani. Majina yangu ni James Mwangi, nimejitolea kudumisha amani. Kwa majina naitwa Humphrey, tudumishe amani. Odiga wa Marimari, tudumishe amani Laikipia. Francis Duti, mimi ni mwana mazingira katika Laikipia County. Tudumishe amani Laikipia. Patrick Mugiria Gakure, mimi ni chairman katika hii soko ya Nanyuki Old Market Mtuba. Tudumishe amani wapendwa. Red Godfrey Wangai kutoka kanisa la ACK St George's Parish. Tudumishe amani. Egwa Getonga, chairman Chamber of Commerce Laikipia. Tudumishe amani. Tua Jaya Masharia, mimi ni mfanyikazi katika hizi kichukishio na kibebeo ya watu, abiria. Tunasema Laikipia yetu, tunataka idumishe amani. Wajiko Dorori, mimi ni mkaaji wa hapa Vingitho, Laikipia East, tudumishe amani. Mwalimu Joseph Gashagwa, chairman wa Laikipia Professionals, tudumishe amani. Mimi ni chairman wa Jubilee Laikipia County, tuwe na amani. David Kairo Kamunge, mwaniaji wa kiti cha MCA Vingitho Ward, tudumishe amani. David Ngatia, ama Ngatia David, mimi ni mfanyakazi wa stage attendant. Tunasema tutumishe amani Laikipia. Veronica Mudoni Ikunywa, MCA na Nyuki Ward, tudumishe amani. Musa Laikipia, tudumishe amani.